the Lord has spoken. The judgment of the Lord that is coming to the USA. Hukumu ya Bwana ambayo inakuja kwa Marekani. A very, very severe judgment of God Almighty is coming to the USA. Hukumu kali kabisa ya Mungu mkuu mwenyezi inakuja kwa Marekani. And the Lord asked me to strike that nation with the judgment of Yahweh. Na Bwana akaniuliza nigonge hilo taifa na hukumu ya Yahweh. And when I did that in the dream, na nilipofanya hivyo katika ndoto, then right away the Washington Monument collapsed. Halafu moja, by a heavy earthquake. Halafu moja kwa moja. Again, the Lord is going to judge the nation of the United States of America. Tena, Bwana anaenda kulihukumu taifa la majimbo ya umoja ya Marekani. And is asking them to repent. Na anawauliza watubu. And turn away from sexual sin. Na kugeuka toka kwa dhambi za usherati. The homosexuality that you see legalized in America. Ushoga ambao mnaona kwamba imekubaliwa kisheria kule Marekani. The fallen churches, the churches of prosperity that you see all over your TVs, sometimes preaching their things when it is time to prepare for the coming of the king. Makanisa zilizoanguka, makanisa za ufanisi ambazo mnaona kote kote katika runinga zenu wakihubiri vitu vingine ilhali ni wakati wa kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa mfalme. The false prophets in the USA. Manabii wa uongo kule Marekani. The false apostles in the USA. Mitume wa uongo kule Marekani. The false gospel of prosperity that they are teaching over there, the gospel of prosperity, the false doctrine. Injili ya uongo ya ufanisi ambayo wanafundisha huko. Instead of preaching the gospel of the cross and the blood. Badala ya kuhubiri injili ya msalaba na damu. And instead of preparing the sheep of Christ in holiness for the glorious coming of the Messiah. Na badala ya kuandaa kondoo wa Kristo katika utakatifu kwa ajili ya kuja kwa utukufu kwa Masiha. And so when the Lord commanded me to bring judgment to USA. Kwa hivyo wakati Bwana aliponiamrisha nilete hukumu kwa Marekani. In that dream. Katika hiyo ndoto. When I turned my face towards the USA. Nilipogeuza uso wangu kuelekea kwa Marekani. Then at that time the Lord trained my focus onto Washington District of Columbia. Kisha kwa wakati huo Bwana akaweza kuangiza makinifu wangu kwa Washington District of Columbia. Washington DC. Washington DC. Their capital city. Mji wao mkuu. And at that time. Na kwa wakati huo. Immediately I spoke the judgment. The Washington Monument was that nation was struck by a heavy earthquake and the Washington Monument collapsed. Mara tu niliponena hiyo hukumu mara kwa moja mara moja kabisa hilo taifa likagongwa na tetemeko kubwa kabisa la ardhi halafu kwa wakati huo mnara wa Washington ukaporomoka. And then at that time. Halafu kwa wakati huo. Again the Lord turned my face. Tena Bwana kageuza uso wangu. To face the National Cathedral in Washington. Kuangazia katika katedrali ya kitaifa kule Washington. You know that is the place where the who and who's go for their church service there. Mwajua hapo ndipo mahali ambapo watu mashuhuri kabisa huwa wanaenda pale kwa ajili ya ibada zao za Jumapili. And then when I turned my face to face the National Cathedral in Washington DC. Halafu wakati ambapo niligeuza uso wangu kuangalia katika ile katedrali ya kitaifa ya Washington DC. With the wrath of Yahweh. Na ghadhabu ya Yahweh. For failure to repent. Kwa kukosa kutubu. Then one half, one wing, one tower of the National Cathedral collapsed. Halafu. Under the heavy earthquake. Halafu nusu moja, upande moja wa hiyo Washington, katika ile katedrali ya Washington, ikaporomoka chini kabisa tokana na tetemeko kubwa kabisa la ardhi. Again, a heavy earthquake struck that nation and then one part of the National Cathedral in Washington DC collapsed. Tetemeko kubwa kabisa la ardhi liligonga hiyo taifa halafu nusu moja sehemu nusu moja ya hiyo katedrali ya kitaifa ya Washington ikaporomoka. And then halafu when the Lord again turned my face to Washington DC. Wakati Bwana alipogeuza uso wangu tena kwa Washington DC. Then he trained my focus to the Capitol Hill. Halafu akaelekeza mwelekeo wangu kwa Capitol Hill. Then I saw that the dome demolished. Halafu nikaona kwamba mduara ulipo. The earthquake hit it so hard that half of the dome was demolished. The dome of the Capitol Hill where the US Congress and the US Senate sit. Tetemeko iligonga sana kabisa ile Capitol Hill. Halafu ile mduara nusu yake ikaporomoka kabisa. Mahali ambapo bunge la kitaifa na seneti ya kitaifa ya Marekani huketi. I don't know what time this earthquake takes place, but it looks like it could also happen at night. I don't know why I saw when the dome collapsed, then I was seeing darkness through on the other half.
as though this was now night time. I don't know whether that's the reportage that will take place at night or it's happening at night. Sijui ni wakati upi ambapo hili tetemeko la ardhi litatendeka. I see it now. Ninaiona sasa hivi. Sijui ni wakati gani ambapo hilo tetemeko la ardhi litatendeka. Sijui kama ni wakati wa usiku. Lakini mimi ninaona ya kwamba wakati ambapo huo mduare uligongwa namna hii naona ile sehemu yake nusu nyingine ni kuna giza. Hivyo basi sijui kama itatendeka wakati wa usiku ama ni ripoti ambazo zitapeana wakati wa usiku. Again, there is the judgment of God Almighty coming to the USA. Kuna hukumu ya Mungu mkuu mwenyezi ambayo inakuja kwa Marekani. The Lord has asked me, he has now asked me to strike the nation of the United States of America with the tremendous earthquake of Yahweh. Bwana ameniagiza nipate kugonga taifa la majimbo ya umoja wa Marekani na hukumu kali kabisa ya kutisha ya Yahweh ya tetemeko la ardhi. With the judgment of the Lord Almighty. Na hukumu ya Bwana Mungu mkuu mwenyezi. If they don't repent. Ikiwa hawatatubu. The Lord is asking them to repent. Bwana anawauliza watubu. And turn away from sin. Na kugeuka toka kwa dhambi. The abortions in the USA. Kwa vya mimba kule Marekani. The homosexuality in USA. Ushoga Marekani. The lesbianism in USA. Upenyeto kule Marekani. And apostasy in the church. Na mwanguko imani kanisani. God Almighty has now commanded repentance. Bwana Mungu mkuu mwenyezi sasa ameagiza toba. That America must repent. Ya kwamba Marekani lazima watubu. The Messiah is coming. Masia yuaja. They must repent. Ni lazima watubu. And turn away from sin. Na wageuke toka kwa dhambi. Because the king is coming. Kwa sababu mfalme yuaja.